Thabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa arũme aya erĩ ohwo njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha. Kwa majina yangu kamili naitwa Patrick Billy Olang. Mimi natoka Kisumu County. Kwa majina naitwa Tom Kilo Martin. Mimi ni mkaaji wa Migori County. Sisi tunafanya tu mambo ya fishing na biashara ndogo ndogo huko. Kiingia jela si kuwa na kitu, kwa sababu masomo nilisoma mpaka form 4, lakini si kuwa na ajira yote raia. Na pia nilikuwa nimejua mambo ya kuendesha gari kwa sababu nilikuwa driver. Nilikuwa nafanya kwa car wash huko Migori. Nikajifunza mambo ya driving hapo kwa car wash, nikajua kuendesha gari. Aya mohetwo kĩoho kĩa gũtũũra njera ũtũũro wao wothe. Mimi sina siku ya kutoka jela. Nimefungwa jela juu ya bangi maisha. Kisheria inasema sitawahi toka kwa sababu hiyo kifungo haina mwisho. Hiyo sheria inasema kwa hiyo kifungo ya life haina mwisho. Tangu nishikwe niingie kwa hii jela 2010 mpaka sasa niko hapa. Wakati niliingia hapa nimekaa muda kidogo kama mwaka moja. Baadaye nikajiunga na kazi ya ufundi. Nikaingia kwa section hapa inatoka section. Nikaingia kwa section ya metal na nikaanza kujifunza hapo kazi. Hiyo muda yote nimekaa mpaka sasa miaka 11 nimejifunza, nikajua kazi, nikafanya grade. Mpaka sasa niko na grade 2. Hiyo miaka nimekaa hapa sijakaa kwa njia mzuri, kwa sababu tumeteseka kimawazo na hata kiafya, lakini Mungu ametuokoa. Bado tunaendelea na maisha na hata tunatarajia kama Mungu atatuonea huruma tutoke jela tuende raia. Thabarĩ yao ya kũingĩra njera yambĩrĩirie oro rĩrĩa nao mambĩrĩirie wĩra mũgarũ na watho wa bũrũri, wĩra wa kwendia bangi. Haya, safari yangu ya kuingia jela ilianzia hivi. Niko nyumbani Migori, nikiwa nafanya kazi ya car wash. Iko magari tulikuwa tunaendesha hapo kama mataksi ndogo ndogo. Hizi mataksi ndogo ndogo tulikuwa tunazapata mtu akufanyia haya. Kwambie bwana, mimi wacha nibebee kitu mpaka sehemu fulani. Hapo ndio tulijifunza kubeba hizi vitu. Kwa sababu tulikuwa nakutana na mtu ananiambia nibebee hizi vitu mpaka hata Mrongo nikupatia lufu yako 3. Haya lufu yako 2. Bangi. Sasa tulikuwa tumezoea kupeleka watu hivyo Rongo, Kisii, watu sehemu fupi fupi, hatukuwa naenda mpaka Nairobi. Sasa hapo ndio tulianza mimi kama driver. Kwa mianzia hapo. Kazi ya kubeba hizo bangi kupeleka kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Lakini sikuwa naenda mbali. Nilikuwa nafanyaga tu within Migori County hapo. Mbeleni sikuwa nafanya hiyo biashara. Nilikuwa nafanya biashara ya butchery. Sasa marafiki ambayo tulikuwa nao sasa mmoja yao ndiye alitokea akaniambia kuna kazi nataka kukupa, na hiyo kazi nitaenda kesho na hizo vitu, na ukirudi mimi nampea yeye ya kwako. Sasa vile aliniongeleza hivyo, tukasikizana. Kesho yake nikaondoka nikaenda kwake, nikapata amesha taarifa kazi. Akaniambia wewe utaenda na huyu safari, na safari hiyo mkifika mimi mtanijuliza. Thutha wa kũmenyera wĩra ũyũ wa kwendia bangi, makĩnyitwo ta gĩtono marĩ na ikuru merekeire gũkũ Nairobi gũka kwendia bangi. Sasa wakati nilizoea nikaona nyewe hapo pia napata mapato yangu ya haraka, rafiki yangu alinipigia simu kutoka hapo Migori niende Kisumu. Kufika Kisumu
Ndio akanipatia tena kazi. Kaniambia gari ndio hii. Nataka unibebee hizi vitu mpaka Nairobi. Nikamwambia sawa. Tukasikizana malipo. Alikuwa anapatia 10,000. Alafu siku hiyo akanipatia 5,000 kwanza deposit yangu ya kukaa nayo kwa mfuko. Sasa hapo wakati alinipatia gari ndio akanipatia mwenye nitakaa naye kama co-driver, ndio huyu mwenzangu. Na kwa sababu nilikuwa nimejua njia ya kutoka Kisumu mpaka Nairobi, si ni main road tu nitaenda nayo. Sasa nilikuja kufika Nakuru. Hapo ndio tulizuiliwa hapo, tumekuwa roadblock na tukashikwa hapo. Tulipelekwa police station. Hapo Central Police Station ya Nakuru. Bangi zote zikatolewa nje na tukaona zikapimwa. Na zilikuwa zile msukoto hizi zinatoka stones. Zilihesabiwa zilikuwa stone 2,800. Kilogramu walisema ilikuwa 319. Sasa kutoka hapo vile lipimwa hivi, sisi tukafunguliwa mashtaka. Tukaenda kuandikisha statement. Ilikuwa kama pesa ngapi yote? Walikuwa wamesema ilikuwa na 300,019. Bangi mtu anafungwa. Kwa sababu mimi naye saa hii nikiwa hapa na sababu kifungo ya life sentence. Hiyo inamaanisha bangi inafungwa. Na hata tukiwacha yangu hii hata iko watu wengine wao kufungwa tukiona. Wanafungwa life miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 30. Riu no kwirira marerira na rikoro tutiaingiranitie na wira uyu ma. Mimi kukaa jela sijajipanga ati nikae maisha. Kwa sababu niko na tumaini hata Mungu atanionyesha huruma. Siku moja mabadiliko inasatoka. Hata saa hii bado nangojea koti ya Kenya Court. Wanaweza niita niende nitoe malilio yangu, labda wanaweza niondoa huruma, wanipunguzie hata kifungo. Na nipate mwanya ya kwenda raia. Lakini wakati nitafika hapo raia, ile jumbe nitatangazia hata wenye tulikuwa nayo marafiki nani na nani na nani. Tuwaambia jela ni mbaya. Na sana sana biashara ya bangi ni mbaya zaidi, kwa sababu iko wengine pia tulikuwa tunashiriki nayo pale nje na wajashikwa hata hawajajua kama hii kitu inafunga watu hivyo. Nitawaambia bangi ni mbaya sana. Mwenye gari ilikuwa imetoka kwa kaya. Hata wakati tuko mahakamani mwenye gari walikuja, kwa sababu gari yao ilishikwa, wakatumia ujumbe gari yenu imeshikwa mahali fulani, wakakuja. Mimi sikuwa najuana na hao kwa sababu hiyo gari nilipewa na mtu fulani. Sasa hakuna vile tulizungumza na hao kwa sababu mimi sikuwa nawajua, na hata hao pia wanasema hatujui hao watu. Na mwenye mzigo. Haya, mwenye mzigo wakati tulishikwa mpaka leo, kwa sababu wakati ile tulikuwa tunawasiliana kwa simu, mpaka leo hatujawasiliana na yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye naye bila alikuwa ameona kitu chashikwa, yeye naye aliingia mitini, alitoroka. Huyo mtu nilikuwa najua anafanya hiyo biashara, lakini sikuwa najua naweza kuzikwa, kwa sababu alituambia ni kupeleka tu na kurudi. Sasa hiyo siku ndio tulikuwa tumeondoka kufika Nakuru, tukasuliwa hapo. Marauga ihera riri ni rinene, maheo mweke ungi maume njera. Familia yangu mimi nikiwa nimeingia hapa niliwacha familia, nilikuwa na bibi na watoto 3. Hata mtoto yangu msichana mkubwa alikuwa standard 3. Alafu wengine walikuwa wadogo bado wameanza kwenda shule ya pre-unit. Sasa jela imesambaratisha. Hata tangu nifungwe, hata familia yangu nimewahi kuonana nayo mara moja tu 2017. Hata wakati walikuja hapa hata nilishindwa. Kwa sababu hiyo msichana yangu alikuja kuniona hapo mkubwa. Nilikuwa kama ni msichana mkubwa, hata sikuwa najua yeye. Sasa wakakuja wakaniona hapa, tukaongea mpaka sasa hivi sijaona nao tena. Mimi hata sasa hivi naomba kama serikali anasa tufanyie sisi
watupatie second chance, tutoke hapo raia, tuende tufanye ile kazi tumejifunza hapa ndani. Hatuwezi ingilia kwa hiyo kazi aina hiyo ya kutufunga miaka mingi na mna hii. Hatuwezi rudi, mimi siwezi rudi kwa bangi, kwa sababu ile hasara nimeona na mateso ile nimeona. Nĩ maraheana mũkana kũrĩ endia na hũthĩri a bangi. Ndũngĩmenya rĩrĩa ũngĩhobanĩrio nĩ guoko kwa watho kaba gũtigana na bangi. Mimi nikiongelea kwa wenye wanafanya hiyo biashara au kwa wenye wanatumia, kitu ya kwanza, wenye wanafanya biashara adhabu yake ni kali sana ukishikwa, kwa sababu unaweza fungwa life au miaka mingi zaidi. Kwa wenye wanatumia naye pia unaweza kuwa unatumia au patikane ukiwa umepossess. Hawezi jua kama unataka kufanya biashara yake au hawezi jua kama unakuwa unatumia. Baada ya adhabu yake inaweza kuwa kali. Na hata ukifungwa jela hata kama ni siku 10. Si ati hiyo kukaa jela siku 10 ni raha, ni shida. Sasa kwa wenye wanatumia bangi, sana sana wenye wanavuta na wenye wanafanya biashara, katika hiyo makosa ya kufanya hiyo biashara au kutumia, unaweza adhibiwa mbaya sana, kwa sababu unaweza fungwa life au miaka 10-20 ya kuendelea mbele huko. Na saa hiyo ukiwa ndani ya jela, kama ulikuwa unafanya hata kazi yako nje, ujue mambo yako imeharibika. Kama ulikuwa unasoma, shule imekatika. Kama ulikuwa unafanya kazi mahali, kazi imekatika. Kama hata ulikuwa unaendeleza biashara zako nje, hiyo biashara imesambaratisha. Kama ulikuwa na familia, kama mimi nilikuwa na familia, nimewacha mama na watoto wadogo, wamehangaika sana. Hiyo muda yote niko hapa. Hata watoto yangu saa hii nasikia wengine wanafanywa tu harambee huko na well wishers. Hata siwajui ni wakina nani. Na saa zingine unakuta hata mtoto amekosa kwenda shule kwa sababu hana pesa. Na kama mimi baba yao ningekuwa huko, ningewafaitia kwa sababu ningefanya kazi nyingine, sio hii imenifunga hii. Ũtũũro wa njera nĩ mũritũ nĩguo maroiga. Mimi naweza kuambia mtu yoyote ambaye anaingilia kazi hii ya banki ajaribu kuachana naye kabisa, kwa sababu ile shida tumeona hapa ndani tangu tuingie sio maisha ile ya kawaida. Familia yangu pia wamesambaratika, wameteseka. Nimewahi kuonana na hao kwa wakati moja tu, na tangu wakati huo hatujawahi kuongea na hao tena, kuonana na hao tena. Mwenye anajaribu kusema ati jela imejengewa wanaume anajidanganya. Akifika hapa bili tulifika hapa tukaonea na macho. Ukifika pale haka, mimi naomba saa hii kama serikali inaweza kunionea huruma, nipatie chance ya pili. Mimi naweza kuambia hao maneno ambaye hata mwenye alikuwa anafuta siku hiyo, hata mwenye alikuwa anauza, anaweza achana naye, kwa sababu ile shida iko hapa sio ile ya kawaida. Una regret? Nina regret kwa sababu ni shida. Maisha yangu, maisha ya familia yangu, maisha ya babu yangu, baba yangu, kwa sababu walikuwa wananitegemea. Na mimi je, nimedhofika zaidi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.